sijui kuna yeye unaitwa mama nani? Mimi naitwa Helen Lema. Niko Wizara ya Maji. Upande wa rasilimali za maji. Sawa. Sijui kuna mahusiano gani kati ya maji na hii kitu kinaitwa GIS. Sababu leo ni maadhimisho ya GIS Day. Sasa maji na nyinyi mmekuja hapa kuna mahusiano gani? GIS ni tool ambayo tunaitumia katika kazi zetu za kila siku. Na kwa kutumia hii tool tumefanya imerahisisha katika ufanisi wetu wa kazi za kila siku. Kwa mfano GIS kama GIS ni data, ni database pamoja na ramani. Kwa hiyo tuna link takwimu zetu kwenye ramani. Kwa hiyo unakuta kuna spatial data na non-spatial data. Kwa mfano kuna takwimu zetu za vituo vya hali ya hewa, vituo vya kukusanya wingi wa maji mitoni. Hiyo tuna benki ya takwimu ambayo sasa ikamilike kwa GIS tunaoanisha na ramani. Sawa sawa. Sijajua sasa siku ya leo ya maadhimisho ya GIS Day kitaifa inaweza kufanyika hapa Group Hill. Unaweza ukayasemeaje au umeaonaje wewe? Kwa kweli sisi kwetu ni siku nzuri kwa sababu tumejifunza mengi kutoka kwa wadau ambao wameshiriki katika maadhimisho haya. Japokuwa lengo letu lilikuwa ni zaidi kuwa na wadau wengi zaidi, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza ninaona tutakapoendelea na hii GIS Day ya kila mwaka, nadhani watu watajitokeza wengi kufuatana na ufahamu wao kutoka siku ya leo. Asante sana, naomba nikushukuru sana. Nakushukuru sana, asante.